kaunti ya Kilifi ilikuwa kaunti ya kwanza ama kati ya zile kaunti za kwanza ambayo ilipata visa vya COVID. Na kwa sababu tulipata visa hivi mwanzo kushinda kaunti zingine, tulianza kujitayarisha kwa mapema sana. Kufikia sasa hatuwezi kusema 80 tumejitayarisha 100%, lakini tunaweza kusema kwamba pahala ambapo tumefika tunaweza kumudu virusi hivi na kupambana navyo. Kaunti ya Kilifi imepigwa na virusi hivi kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ilianzia mwezi wa tatu mwaka huu mpaka mwisho wa mwezi wa tano mwaka huu, ambapo tulipata visa 6 na Mwenyezi Mungu akawa nasi visa vile 6 vyote, wale watu wakapona na wako majumbani kwa sasa. Baada ya vile 6 vya mwanzo, tulienda kwa majuma kama 6 hivi bila kupata visa vovote, na hapo ndo awamu ya pili ikaanza. Kwa sasa tangu tupate kisa cha kwanza, kaunti ya Kilifi imeandikisha visa 71 kwa jumla kutoka mwanzo mpaka hivi leo tunaposimama hapa. Kati ya visa vile 71, watu 61 wamepata fueni na wamerudi majumbani. Kadri tunavyozungumza, tuna wagonjwa wa COVID 10 katika zile isolation center zetu. Katika isolation center hii ambayo tunaita Kilifi COVID-19 Medical Complex, tuko na wagonjwa wanne ambao wako hapa ndani. Wale 6 tuko nao katika ile isolation center nyingine kule Mtwapa. Kama vile rais wetu alipozungumza nasi wakati wa jumuiya ya summit kule Nairobi, ni kwamba kila kaunti ilikuwa inatakiwa iweke mikakati, ikiwa itakosa sana angalau wawe na vitanda vya kulalia wagonjwa wa COVID 300. Kaunti ya Kilifi imepitisha idadi ile. Mbali na kupitisha idadi ile, pia tumeweka mikakati kadhaa kuona kwamba tumepigana kikamilifu na janga hili la corona. Lakini mimi hupenda kuzungumza tofauti. Wakati tumejizatiti kama serikali ya kaunti ama kama jimbo la kaunti, la kaunti ya Kilifi, kusema kwamba tunaweza kuweka mikakati mingi kama serikali. Manake ikiwa ni ventilators, ikiwa ni ICU bed, vitanda vya wagonjwa mahututi, tuko navyo. Tuko na isolation centers 7 ambazo zimetanda mapana na marefu ya kaunti yetu. Ikiwa ni wafanyikazi wa sekta hii, tuko nao. Tuna wafanyikazi ambao wamejitolea kwa hali na mali kupambana na ugonjwa huu. Lakini wakati serikali inajitayarisha hivi, matayarisho haya yote ambayo yamewekwa kabambe na serikali hayatafua dafu ikiwa mwananchi hatatembea na sisi. Manake kupata virusi vya korona ama kutopata virusi vya korona vinategemea tabia ya mtu. Na ikiwa tabia zetu kama wananchi, kama Wakilifi, kama Wakenya, hazitaambatana na kanuni ambazo zimepatiwa za kuzingatiwa, bila shaka hata tukaweka vitanda 2000, hata tukaleta ventilator zaidi ya 1,000,000, hata tukaweka isolation centers zaidi ya 20 ndani ya Kilifi, ikiwa tabia za mwananchi katika kupambana na ugonjwa huu hazitabadilika, mikakati hii yote ambayo imewekwa na serikali
na pesa zote ambazo zimewekezwa katika kupambana na virusi hivi bila shaka havitafua dafu, zote zitakuwa potea. Kwa hivyo katika jimbo hili la Kilifi, ile ngao ambayo tunaitumia na tumeweka mbele katika kupigana na COVID-19 katika jimbo letu, ni kuhakikisha kwamba mwananchi wa Kilifi tumemweka katika mstari wa mbele katika kupambana na virusi hivi. Na kumweka mbele mwananchi ni kumjuza kikamilifu korona ni nini na ni afanye nini ili ajikinge na maambukizi ya virusi hivi vya korona. Na hilo jambo tulifanya mwanzo kabla hatujaweka kitanda, kabla hata training hatujafanya, tulianza na mwananchi. Na hilo waziri limetusaidia pakubwa sana kama jimbo, kuna kwamba visa vya uambukizaji wa korona angalau havipandi kwa njia ya kasi. Leo hii Kenya imefunguliwa, ile lockdown ambayo ilikuwa pale awali haiko. Kwa hivyo bila shaka wageni wengi wataingia katika jimbo letu, na pia watu kutoka Kilifi bila shaka watapanda katika sehemu ya miinuko ya Kenya. Na hii bila shaka ndio italeta mazingira mazuri ya virusi hivi kusambaa katika sehemu ambazo hata pengine hazingefika. Lakini ikiwa Wakenya, ikiwa sote kama Wakenya tutakuwa na nidhamu za kibinafsi, bila shaka uchumi kwa sababu umefunguliwa utapanda, lakini hivyo hivyo idadi ya maambukizo virusi inaweza kupungua ikiwa tutakuwa na nidhamu za kibinafsi. Tunataka tuone Mkenya anavaa barakoa kwa sababu anataka kujikinga dhidi ya maambukizi ya korona, lakini si Mkenya anavaa barakoa kwa sababu hataki kukamatwa na polisi. Tunataka Mkenya azingatie kikamilifu kanuni ambazo zimetoana na serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti, si kwa sababu ameona sub chief ama ameona county commissioner ama ameona polisi, lakini afanya hivyo kwa sababu anajua akifanya hivyo bila shaka atapata maambukizi ya virusi hivi. Ikiwa Wakenya wote tutazingatia kanuni hizi kwa sababu yetu binafsi, si kwa sababu ya eti mtu mwingine anatuangalia, ikiwa tunaweza kukamilisha ama kutekeleza kanuni kikamilifu, bila shaka jumba ambalo tunafanyia hii press conference hivi leo litabaki magofu, litabaki wazi, hatutapata kisa hata kimoja kuingia hapa. Lakini sote tunajua binadamu si kamili. Kama serikali tumefanya tuwezalo, serikali ya kitaifa kupitia waziri imefanya wezalo, serikali ya kaunti imefanya wezalo. Ikiwa ni hospitali tumezijenga, ikiwa ni ventilators tumeleta, ikiwa ni isolation beds tumeleta. Kinachobaki sasa ni Wakenya pia nao wacheze sehemu yao. Wakati waziri wafungua complex hii, niwaambie wakazi wa Kilifi kwamba furaha yangu kama gavana itakuja pale wimbi la corona limeisha ulimwengu mzima, pasipo mgonjwa yote kulalia kitanda hapa. Kujaza vitanda katika hospitali hii haimaanishi kwamba lazima tuvilalie. Ushupavu wetu na ushindi wetu dhidi ya corona itaonekana ambapo wingu hili litapita pasipo kujaza hospitali kama hii. Na kutojaza hospitali hii, si gavana, si waziri wa afya, si rais, ni sisi sote kama Wakenya, tukiaminisha kwamba mimi sitaki kupata virusi, bila shaka utapata virusi. Maanake utavaa barakoa, utaenda pahali ambapo unatangamana na watu wengi, kila saa unatakasa mikono yako ama una
osha mikono yako na sabuni.